apologize for your long wait. 150 shillings has been credited to your account. Your new balance is 4,550. Njoro. Oh, yeah, ni mimi. Kama. Yeah. Nisha cancel trip. Bona umecancel na niko hapa? Madhara wani? Ah, unajua siu kwa tunacancel 5 minutes ikiisha peke. Shenshi wewe. Nani mamako? Ati? Shenshi pia yeye. Ati? Unaona mimi ni mdogo kwa nidharau? Ah, mimi sijasema hivyo. Nitakupiga, nikurudisha nyumbani kwa mamako. Wewe, acha kutusima mangu wewe, umesikia? Utatu? Kama wani mwanaume, kuja tuonane. Wewe ni kama mtu kadogo hivi. Na bado unaniogopa. Wewe si mtoto mdogo lakini leo. Leo nakufunza adabu wewe. Umesikia? Wasi nipime mashetani. You need to hit that runway hot. You let me focus on the fashion and you focus on the business, eh? Unajua kushona inakonga kwa jamii yako peki, mimi na model. Tunapo matajiri. Ale yoho. Sini hu ni madrama tu ina hustle life kwenye jiji kuu make a call no feelings you see waste time na chilling story kibao usidipe mbao itabaki umelala tu bao bao just follow for a ride fika in style you catch niki zoom ni Njoro wa uba Njoro eh Cess kwani nimekupata bad time nikuchelewa sema ni kwa tu na kukol kukujulia hali unajua imekuwa siku mob. Ah yeah, imekuwa siku mob. DStv. Ati? Sorry, si wewe. Ulikuwa unasema? Ati? Sorry, sijasikia. Nilikuwa tu nasema kwa nasema nimekumiss yani. yeah. Nilikuwa nasema tunaweza meet baadaye niko na client sahi. Angalia chini ya sofa kushoto. Hiyo ni sawa. Sawa, lunch leo ama dinner? Leo ni hard. Maybe after this week ni hard. See, tupange next week. Next week ni sawa basi. Wacha tuonge baadaye. Sawa. Have a good... Sawa, Purity. Fiti? Huyo ni mixed signal? I wanna don't. I try too hard kufanya? Kukati ya mixed signal. Hakuna kutry na try. We are just friends, that's all. Iyo ni kupenda kwako? Ama ni decision yake? Hakuna mtu yote amemake decision hapa. So, ni kuishi in hope. Hakuna mtu anaishi in hope. She has a boyfriend. Or rather, it's complicated. Ndiyo shinda kisema. Lini kukuwa na boyfriend ili prevent mwanaume ku make move? Especially if you're complicated. Haya, njibambe. Ngoja, utapata bibi si wako. Ah, bibi tena. It's complicated.
Oh, mbenu wewe. And I hope this is my money, huh? Can I have a seat? This one feels like 22,000. It's not even half of peso unafaa kunipatia. Hiyo ndio ile pesa yote niko nayo for now. My friend, this case should be a priority to you, huh? Siku niletea leftovers hapa. Sikiza. Ningekuwa nimeenda holiday ama nimebuy gari mpya alafu nikakuletea change, hiyo ningekuwa leftover sawa. But this. Hey. Sawa. Tumwaga chai. At least it's a show of good faith. And if you melipa, because these past few weeks, nikisikia in the corridors of power, you know, nikiwa katika rakati zangu za kushughulikia my priority paying clients, I've been hearing some developments concerning your case. Developments gani? Uko karibu kutupwa chini ya basi. Meaning? You're about to be thrown under the bus. That is direct translation. That is practically my job as a lawyer. Oh, so in other words, wataka kuniambia kazi ya lawyer ni kukua glorified translator. Hey, sikiza wewe. Unataka kujua venye kesi yako inaendelea au unataka kuniingilia, eh? Sawa, pole, endelea. You know, there's this document that has your name and signature. Uliwacha kazini. And it is incriminating you. Unajua ni gani? Nafanya kazi huko for over 10 plus years. It could be any document. Where is it demand kuiona? I can, but it's very risky. And you know, it's good I take a look at it before we can allow it to be tabled in court. You know, there's this document that has your name and signature. Uliwacha kazini. And it is incriminating you. Dere. Njoro. Dere. Si songe bana. Jam. Hakuna jam. Bro. Eh? Wale, changamka na hii. Oh, haya. Sana sana. Niko sawa. Changamsha baba. Niko sawa. Niko sawa, changamka na hiyo. Ni nini nyinyi nyamazieni? Si tunaenda. Makelele, kwani mnafikiri utashinda hapa? Ndio mimi huu nimeenda. Buda. Njoro, si concentrate na barabara. Just one second, nini kitu important sana? Important kushinda life yangu. Buda, tuko kwa traffic, hakuna mtu anakufa. Nini? Ni lawyer wangu manzi. Sawa, kuna kitu nafaa tu nini nifuatilie. And set. Done. See? You have a text message. Buddha. Out of my personal house. Toka! Homework yetu ni kuprove your wife hazi ana cheat. Na first we prove ni mtoi wake, then tujue venye huo mtoi atasaidika. Kwani kuna panya imekufa kwa hii nyumba? What am I missing your smell? How can you smell it and you're the one oozing? Mbona tusidebate kuhusu, je, wavulana wanafaa kuoga kila siku? Ai. Matali wafai kushawa daily manze. Unatoa wapi kareja kumongelesha shoshi bo? Ati shosh. Taji to hell! With you, to hell with Dora, and to hell with your lawyer. Nana wakika huyu, nisikuma frida paka kanguka. Do you think Linda actually did it? I'm sorry for everything. Sorry. Allow your mother to come and live with us at the mansion. Pole sana madame. Ujui kuendesha gari? At least hakuna damage. Hii ni nini? Ai, haka nika scratch tu kadogo. Utalipia, unasikia? Ai, madam, haka kitu kadogo. Njoro, kwani kunaendaje? Wewe, huwe dere wako hajuu kuendesha gari kabisa, atalipia hii damage. Madam, haka nika damage, hakuna damage hapa. Boss, ebu kuja wangalia, kuja uone. Angalia haka damage, umuambia hii si kitu ya kumhangaisha hii.
Njoro hii. Dai, lazima utalipia. Hai utalipia hii. Umeangalia damage vizuri, hakuna kitu hapa. Lazima utalipia hiyo. Unapigia hubby ama boyfriend ama... Napigia stepbrother angu, sina boyfriend. Oh, good, good. What? Oh, by the way, alikuwa anatumia simu akiendesha. What? Da! Yes, kudanganyi. Hello? So, brother, got to cop in the next 30 minutes. Sasa mbona umempigia? Na nini mambo tungemaliza na tu saa hii? Ungeduaje? Ungempatia insurance details zako? Nahitaji insurance. Fanya hivi. Acha nikuitie kabi nyingine uendage. Hiyo meeting nimecancel. That's important anymore. Na fea hii, inaendelea kiongezeka? Kwa zafanya hivi, wacha ni cancel, alafu ni kupe one star rating, alafu ni raise formal complaint on isilipe. Hey, by the way, tuwe gari kwa barabara, tuwe hiyo jam. Njoro, tuwa gari ba. Madam. Oh yeah. Huu madam ako na jina. Wewe ulisema wewe brother yako anakuja hapa in 30 minutes. Sasa hii imekuwa 31 minutes. Buda tulia bana. Da. Ako kwa njia na kama. Apa? So hii ndio accident imefanya nimetoka job, ha? Siko najua nifanye nini. Alafu nimesikia tunahitaji abstract kutoka kwa polisi ndio nishughulikie insurance. Umesikia kutoka kwa nani? Buda. Mimi naitwa Jemo. Mimi niko na mwambia ana. Nimesikia walikuwa wanahitaji insurance kulipia nini sasa hapa? Lakini scratch ni kubwa. Mzae, pole kwa kuwaste ya time. Mimi naona hakuna kesi hapa. Yes. So, siikuwe tu hivu. Sawa. Na unanirudisha joba? Pole benas, kwa najua. Na usinipigia tena ukikuwa na shida na hizi bagari zako. Sawa? Sawa. Njoro. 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 You have an incoming call request. Hello? Sema Edna. Njoro, uko poa? Pole, ni customer flani amenikasirisha. Sema. Uko busy? Sasa hizi na mteja. Unaenda usi ama? Actually, niko usi. Meza nikujia? Ah, hata hapo ndo karibu. Nipatie 10 minutes na kama. Sana. Wewe? Niko poa. So, kuliendaje? Obvious. Bado? Chenye nilipewa kwa mganga haikuwaka. Na
hapo kutumia domopa. Ilikuwa kiasi. But what's the price for a child? Maybe ndio kama laana yangu. Nataka yote ukosa yote. Hapana, kutaka mtoto si kutaka yote. Ni kutaka mtoto tu. Na kosa mtoto nayo hiyo, hiyo ni mambo ya msimu tu. Lakini hadi lini? Acha nikwambie, saa hii tu unapitia msimu wa ukame, sawa? Utafanikiwa very soon. Eh? Unajua hata wahenga wenyewe walisema mwaka ni majira, sawa? Leo jua, kesho mvua. Naona umekuwa Mswahili sasa. Na by the way, hiyo ndio nimetumia Kiswahili yangu yote, hiyo ni yangu yote, hakuna nyingine imebaki. Lakini asante. But nimedecide. Umedecide? Nimedecide nitaambia Habi atafute mwingine. Niko ready kushare. Adi? Yeah. In fact, let me call him right now. For sure? Yeah, niko sure. Hello, babe. Sema, kupoa? Yeah, niko poa. Mwendo si? Ndiyo, nimetoka huko. And? Nothing. Babe, kuna kitu nikuwa nataka tuonge. Okay. Sio kwa simu, tunaweza meet? Please, it's important. Now, what's any cancel the meeting? You could turn home. Thank you. Una act kama choso na kutreat kama cho. Ah, we, zidi bana. Kwani una graduate from what? You're the one who's going to be graduating from no showering, the shower. Boom. Unajua mtu akithink sana. Kuna chances anaweza fanya. I know you want something. Nimekuletea supu ya maboga. Hizo ni vitu gani wewe utakuniwa? Sasa mama wangu anataka kukula maboga. Hebu kamletea nyama. I want this woman out of this house. Bayako unalala peke yako kama slasher. Kabaka mtesa. Kabaka wa kutesa. Njoro. No. Yo, it's really you. Mwende. Kai. Look at you. Hi. Hey. Hi. Hi. Hi, sasa. Poa, you know, nimeona jina yako kwa app na picha yako, I was like, no, this cannot really be Njoro. I mean, it is so you! Yeah, who would have thought, eh? Mimi nimekuwa driver wa taxi. I see, Ivyo. It's just that, manzi, it's... It's okay, ni sawa. Pia mimi ungeniambia hii story, singe believe. No, as in, si kwa na ubaya. I mean, life hata ikai kwa hard kwako. I mean, you're still the same. Handsome as always. You know, auja change kitu yote. Because mtu akionekana akidrive taxi, life imekuwa hard, eh? Okay. It's like today I'm really talking with my foot in my mouth, yeah? Sana. Ni excitement tu niko nayo kukuona. It's been a minute na nimekumiss. Things have not been the same ever since you, like, you know. Resigned by force. Yeah, ever since then. Yeah. By the way, bado uko kwa ile department yenye nilikuwa? By the way, yes, I am still there. Guess what? I got a promotion, Juzi. You're now talking to the new assistant RM. Assistant? And the youngest, for that matter, for your department. Hey, it's nice. Thank you. Congratulations. Thanks. Very soon, unajua utachukua job yangu. Unajua, maybe.
So, what? Oh, Karen, guy, I didn't say. Ah, sorry, man. Karen, I'm going to Karen. Meet up your client, eh? Buona Wesley, senior. Always the same old, same old. Anyway, so, yeah. Ile long route ya ngonga ma? Mbona? Unataka kula pesa yangu tu hivyo? Si ni kampuni inalipa. So? Anyway, ada si hivyo, ni venye tu, ni venye, yani, nataka tutumie the scenic route. Mwenye wapi, mwenye wapi, mwenye wapi, mwenye Sama Cess. Cess and Njoro. Go free. Sai. Yeah, sai. In a depend. On what? Reason bono na niuliza. Taka ku hang out. Okay. Drinks? Sai sai. Sai sai. Takupatia surprise ukikam. Surprise gani? Itakuwa surprise nikikwambia. Si ukuju jione. Sawa. Yay. Sawa. See you in a bit. You have a customer request. Hello? Tracy? Yes, Najua. Unaenda? Perfect. So, I'll chanda kuapo in 2 minutes, eh? Ah. Una joke drive. Nani alikufundisha? Driving school. But I'm sure uliko na joke drive hata kabla uende huko. Ni a long time ago, so nimekuwa na experience kubwa since then. Oh, ni experience kubwa ndio uko nayo. Pengine unaweza ukanionyesha hiyo experience. Madam, kama unataka kulang drive, afadhali tuende driving school. Ah, pana, staki experience ya wengine. Nataka yako. Chuleta ndiyo sisi ya watu makaribia, ndiyo tuenda kufika. Change. Okay, so thanks. Tumefika, ride Maisha. Tutoki pamoja? Bana. Okay. Sawa. Unaniogopa? Usiniogope, ni vile tu umeni nice. Bani, sawa. Bye. Nimesema sikunywi. Juu nani amesema ni yako? Cess. What? Uko poa? Acha kuniangalia hivi. Aje? Like you care. But I care. No, you don't! Because all men are dogs and you cannot commit. Nini may happen? Oh. Ati, life yake ni complicated. My life is complicated. I mean, everyone's life is complicated. Cess, talk to me. Nani alikuwa biukit?
So you don't mean you call to hang out? Of course. My knight in shining armor, here to save me from being stood up to by my... I don't even know. Talking with a boyfriend. Such a loser. So you're the reason why you don't call? Because why else would I want to hang out with you? And also, by the way, ajali dam. Sawa. I'm a canceled date. Because I'm sure I'll go out and hang out now. Wait, where's my drink? Cess, excuse me. Yani bado kwa hapa. You are so desperate. Oh my god. Oh, good. Go. Walk away, niache. Everyone does anyway. Ladies and gentlemen, that is how a dog looks like walking with his tail between his legs. Singe kwa hapo ungekuwa jela. Niko jela already. Hizi bills zote unanipatia na court dates haziishi. Sio mimi niliba pesa ni wewe. 437. Ulisema nikipata 400 max na above unaninunulia smartphone. Siku ile utajua babako ni muongo. Ndio ile siku utasaidika. Kwanza nikuulize, hii ndio ile life ulikuwa unataka kuishi? Nimekupata ukichit. Nimekupata wachane na mimi. Oya, amesema wachane na yeye. Budesto rekusu. Jaribu tuna nani atongea.